ya ubunge kutoka department ya history and archaeology. Naombeni kura zenu za ndio nikachape kazi. Asante. Makofi kwake jamani. Tunalipa hela ya bima 1,500. Nakumbuka uzuri kabisa ameongea makamu mkuu wa chuo wakati tunazindua kampeni. Alisema kwanza kila mwanafunzi atimize haki yake, atimize wajibu wake, alafu adai haki yake. Mimi ninaamini wanafunzi wengi mnatimiza wajibu wenu, lakini anayekwenda kusimamia haki zenu hawapo. Nikiwa gavana mimi ninasema hapa, Andrew Isaya naongea leo, nitahakikisha kila mwanafunzi wa IDS anatimiziwa haki yake pale ambapo ametimiza wajibu wake. Ndugu zanguni, yapo mambo mengi ambayo mimi binafsi nimesukumwa nikasema kwamba nishirikiane na ana IDS wenzangu kuhakikisha kwamba tunaenda kuleta maendeleo makubwa ndani ya taasisi ya watu wa taaluma za maendeleo. Ndugu zanguni,
na mimi tukianza kuweka kisekta, tunayo sekta ya elimu. Na mimi kila mmoja malengo yake ni kupata elimu. Mimi nikiwa kama governor wa taasisi za taaluma za maendeleo, nitafanya makubwa kwenye kwenye sekta ya elimu. Jambo la msingi sana hili ambalo naenda kulifanya ili kuhakikisha kila mmoja anaweza kupata elimu yake ni kwamba tutahakikisha tunatengeneza connection nzuri. Tunatengeneza linki nzuri kati ya wanafunzi na walimu. Ndugu zangu, naombeni tuwe na imani na Mr. Andrew, naombeni tuwe na imani na Mr. Mtiku. Hakuna kama Andrew, naombeni kura zenu ndugu zangu. Baada ya kusema hayo, naomba niishie hapa ya Siara. Nikiwa governor, Siaras wote wa IDS wote watakuwa kwenye mfumo wa udoso. Ile posho ya wajira majukumu ya Siara yote yatatolewa na serikali ya udoso. Kiongozi governor wa IDS, tutakuwa tunatenga siku maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ambazo zinahusiana na masuala ya kuupload picha na taarifa zingine za bima, ili kila mwanafunzi wa IDS aweze kupata bima yake kwa wakati. Kuzanguni, naombeni tuwe na imani na Mr. Andrew, naombeni tuwe na imani na Mr. Mtiku. Hakuna kama Andrew, naombeni kura zenu ndugu zanguni. Baada ya kusema hayo, naomba niishie hapa. Tuko maeneo haya ya parking ya block 1 na block 2, ikiwa ni sehemu ya kampeni zilizozinduliwa jana na makamu mkuu wa chuo Professor Bell. Na leo tupo katikati ya maeneo ya block 1 na block 2. Kama unavyoona Sangwe, hao ni dancers wakiwa wanamsapoti mheshimiwa Kona Kuze, lakini pia mgombea wa ugavana bwana Leo Mazani. Naomba tumsapoti Kona Kuze. Anaitwa Friki Kasaboganya. Changamoto za CHSS zinajulikana. Changamoto ya kwanza ambayo mimi nimezaga akili na kichwa ni kuwaona dada zangu wazuri kwenda kutaka maji zaidi ya kilomita moja. Na kubwa kabisa ni swala zima la bima za afya. Kwa takwimu niliyokuwa nayo, zaidi ya wanafunzi 4,800 na 57 bado hajapatiwa bima aliyakuwa ameshakamilisha malipo ya shilingi 50,400. Sasa ninapoingia madarakani, nahakikisha wanafunzi wote waliolipia bima aidha bado hajafanyiwa malipo kutoka chuo kwenda NHIF au bado hajatengeneza bima zao, nahakikisha swala hili nalishughulikia na tutasahau tena matatizo mazima ya bima za afya na watu wote tutatibiwa kwa amani. Asante sana bwana rais. Piga makelele kwa rais. Gavana, mengine utamalizia kesho bwana gavana. Nawashukuru sana. Kumbukeni kitu kimoja, mimi nawapenda sana na ndio maana nimejitolea kuwatumikia. Naomba mnichague nikawafanyie kazi. Nashukuru sana. Chacha oye! Kwa majina naitwa Sabina Felix Lema, nagombea nafasi ya block leader block 7. Naombeni kura zenu, kura ndio kwa Chacha Johnson kwa ajili ya mabadiliko katika ndaki yetu, lakini pia kupitia uongozi wa Chacha tunaweza kutatua changamoto zote katika block yetu. Chacha oye! Chacha oye! Kwa majina naitwa Munisi Jeremia, nagombea nafasi ya block leader block number 4. Naombeni kura zenu, mnaponipa kura msahau kumpigia Chacha. Sasa sio kwema. Kwa majina naitwa Samuel kutoka department ya geography na mazingira. Ni mgombea wa nafasi ya uwakilishi wa idara katika idara yetu ya geography na mazingira. Naombeni kula kwenu, tukishirikiana na Chacha Johnson tutahakikisha mambo yafuatayo. Cha kwanza kabisa, tutahakikisha tunatatua changamoto
za kitaaluma ikiwemo na kuhakikisha wanafunzi hawapati changamoto ya kutoona matokeo yako kwenye SCL account. Wakati mwingine wanafunzi wamekuwa wakilazimika kurudi chuoni wakati wa likizo kwa sababu ya kukosa wawakilishi wema na wenye uwezo wa kutatulia changamoto zao kama hizo. Sasa kwa kuwa mtanichagua mimi kama Samuel mwakilishi wa idara, nitahakikisha hizo changamoto zinaisha. Hakuna haja ya kutoka likizo kuja chuo, bali mimi nitafanya hivyo vitu. Asanteni sana, chagua Samuel hapo kesho, chagua Chacha pia. Unapopiga kula, mwalike na jirani yako, mwambie piga kula kwa Samuel, piga kula kwa Chacha. Asante sana mtazamaji wa Campus TV Talk. Nimeonana na miongoni mwa waasisi wa siasa serikali ya wanafunzi. Huyo alikuwa ni miongoni mwa Yudoso waliopita nadhani. Sawa, alikuwa ni miongoni mwa Yudoso waliopita. Na leo amehudhuria, hayuko upande wowote. Hata kama yuko upande wowote, lakini hiyo inabaki kuwa siri yake. Yuko hapa lakini kwa sababu moja tu, kusimamia na kuangalia taratibu zote zinaenda vipi. Hebu na karibu. Asante sana, nashukuru. Naam, unaitwa nani kaka? Kwa majina naitwa Buanku Musa Buanku. Ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, nafanya political science and public administration. Lakini nimewiwa kusikiliza sera mbalimbali za viongozi wote ambao wanaomba ridhaa kwa ajili ya kuomba nafasi ya kututumikia kwa miaka, kwa mwaka mmoja mwingine unaokuja. Rai yetu sisi kama mwaka wa tatu tunaomaliza chuo kikuu cha Dodoma, tunaomba sana vijana wa chuo kikuu cha Dodoma watumie nafasi hii kumtafuta kiongozi ambaye atatoa shida zao. Tunatafuta kiongozi ambaye atajua shida za wanayudom ni nini. Tunatafuta kiongozi ambaye anafahamu uongozi ni unaoonekana kwa macho, sio uongozi wa kufikirika. Tuna changamoto nyingi za mikopo, tuna changamoto nyingi za bima za afya za watu, tuna changamoto mbalimbali za maji na maeneo mengine. Tunahitaji wanayudom watafute, waangalie sera nzuri za viongozi wetu ambao wanaendelea kujinadi maeneo mbalimbali ya chuo kikuu cha Dodoma, waone ni yupi anaweza kufaa kwenda kuzitatua changamoto mbalimbali, changamoto zao. Anasoma political science. Kwa hiyo hii ni sehemu ya masomo yake anayosomea akiwa anafanya analysis ya politics ukiachana na ile chuo chake cha Yudoso. Asante sana bwana. Nashukuru sana, nashukuru sana. Hebu waambie kitu wananchi sasa. Nawaomba sana rai yangu kwa wanafunzi na jamii nzima ya chuo kikuu cha Dodoma. Tutafute kiongozi anayezijua shida zetu. Tutafute kiongozi ambaye ni sehemu yetu. Tusitafute viongozi ambao wanatafuta uongozi kwa sababu zao mbalimbali, sababu za kutengeneza CV, sababu za kupata fedha na sababu zingine mbalimbali. Tutafute viongozi ambao wana commitment ndani yao. Tunaomba sana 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 viongozi, tunaomba sana wafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma wasitumie vibaya nafasi yao. Wakitumia vibaya nafasi hii, maana wanaenda kuteseka mwaka mmoja zaidi unaokuja. Kwa nafasi yao kuangalia sera, kuchambua na kuangalia ni nani anaweza kuwa bora kwenye mwaka mmoja unaokuja. Nashukuru sana. Asante sana. Anaitwa Buanku Buanku. At the end of the tunnel, and I can feel heaven in this place, and that's the sign of a victory. That's the sign of a victory. I can feel the spirit of the nation, feel my wings riding the wind. Yeah, I see the finish line just up ahead now, and I can feel the rising deep within, and that's the sign of a victory. Yeah.